kwenye wanafunzi hajakuja. Saranga. Mais uma bela. Você está o bar. A gente decide ir para o bar. Está com a minha mãe aí. Não é decidido? Eu. Kwa majina naitwa Nalonja ama Catherine ama Malikia. Mimi ni namba 10. Niko na watoto 5 na yeye. Wameniambia wangeongea na Nabii kuhusu kanisa yake na mwenyewe achampata bado. Ndio tumewaambia wakirudi wataongea na yeye kwa urefu. Sisi kwanza tukuona kanisa. Tuwezi tukapoma ndani. Wamama hawawezi wakapoma. Ni mtoto mdogo ndiye anapoma kuanzia miaka 15 kurudi chini. Na hiyo nyumba unatoa viatu ndio naingia, unaheshimu Mungu. Ule vile Musa aliheshimu Mungu akatoa viatu. Ndio akaenda mbele ya Mungu akaongea na Mungu vile Mungu alikuwa anataka. Sasa hiyo ni kanisa tunaiheshimu, tunatoa viatu ndio tunaingia ndani. Kanisa liko wapi? Liko hapa tu ama? Ndio hii ndio kanisa? Na ni nyumba huku pia? Tunafanyanga kazi mbele huko mbele. Kushiriki nini, kufanya kazi yote ni huko mbele. Na kanisa hili limepanuka kwingine ama ni hapa tu? Ni hapa tu. Mnaombea kila Jumapili ama Ijumaa ama Jumamosi? Yenyu ni kila siku. County police commander wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake baada ya jamhuri. Baada ya jamhuri tarehe ngapi? 2. Ya kuje tu. Na kuje pia na vyombo yake ya kazi. Vyombo yake ya kazi. Vitabu. Biblia. Si yako na Biblia yake? Hiyo Biblia yake akuja naye atuhamasishe kuhusu Biblia yake aliyotengeneza yeye. Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa nasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa nataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini. Kwa hivyo akuje siku hiyo nimempatia hii mwaliko akuje tuwe na moja kwa moja tuongee. Sisi tumekuja kujua kuhusu kanisa hii ya Muungano Church. Mzee atueleze zaidi. Mzee anaitwa nani? Anaitwa Jo? John nani? Yohana. Jina yake ya kusailiwa ndio Yohana? Yohana tu ndio jina.